Sasa na labda najua wako tu watu wengi wanasubiri show atasema nini leo. Hey, kwamba ita atasema nini? KKTs, yu atasema nini? Lipo hili la DP World mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji mheshimiwa rais. Na tunajua wewe kwenye nia yako unataka wawekezaji. Hata hivyo, jambo hili limekuwa na maoni mbalimbali ya wananchi na vyombo vya habari. Viongozi wa dini zote, uwakilishi kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao na kadhalika, tumeona maoni mbalimbali. Lakini mheshimiwa rais, unatambua kwamba sisi viongozi wa dini zote kwa uwakilishi tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na kwa ungwana wako na kwa unyenyekevu ulio nao, utayari wa kusikiliza mheshimiwa, ulitupokea na tulikuletea maoni yetu kama taasisi na viongozi wakuu wa dini katika nchi yetu ya Tanzania. Madhehebu yote ya Kikristo, tukiwa CCT, tukiwa TEC, tukiwa BAKWATA. Mimi nakumbuka jinsi ulivyotupokea, ukatusikiliza, ukapokea maoni yetu na ushauri wetu viongozi wa dini, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa. Tuna imani na wewe mheshimiwa rais. Tunakuamini mheshimiwa rais. Na tunaamini kwamba ukisema taasisi zako na vyombo vyako vitafanyia kazi jambo hili, mnamaanisha hivyo. Sasa najua katika jambo hili tumeelekea mahali ambapo tunataka kugawanyika kabisa, na wengine wanatumia sababu za kidini, nyingine wana maslahi yao ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi. Namshukuru Mungu amekujalia hekima katika hili. Kama mama na kiongozi umekaa kimya. Umekaa kimya. Na kimya chako hiki mheshimiwa rais, sio kwamba ulifanyia kazi. Na mimi nasema jambo hili linahitaji hekima kubwa ya kuliendea, na sisi kama tulivyosema tunaendelea kukuombea kwa Mungu ili hekima yote itumike katika kuweza kuleta muafaka wa jambo hili pasipo kugawanya au wananchi kugawanyika na kutumika kama chombo, kitu cha kuchochea wananchi kwa watu wenye malengo yao mengine. Mheshimiwa rais, kanisa liko pamoja na wewe. Tutaendelea kukuombea na kukuunga mkono katika kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika kutengeneza fursa zitakazowawezesha wananchi kujipatia maendeleo kwa njia ya utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa.